Manga MLTV. Wow. Like, subscribe, turn on notification. Thank you.
Sfântul. Toate mase de grande familie deja ar inclina. Apartenanță de grande familie deja ar inclina. Teritoria fiz Ilion na fema ikawa extension sita na extension abortilak iko composé na coordination ya abortilak coordination ya ubari sud na coordination ya ubari nord gris lakini kabla ya mambo yote tunaomba razi kwa walikuwa wetu kulingana na muda. Kwa sababu tulivyopangilia, Mungu naye akapangilia vyake. Kwa hiyo alikuwa kutaka yetu, ndio maana tumeanza sherehe yetu saa hizi. Tunaomba razi kwa walikuwa wetu. Ensemble, à l'association de la célébration des 160e anniversaire de la Journée mondiale de la Croix-Rouge, 8 mai 2024, en territoire de Fiji, Moko, Kazimia, Mukeha, Lulimba, Mandebu, Minembwe et Akilembwe. Kwa majina naitwa Nemi Ricardo, ni msemaji wa kamati ya chama cha Msalaba. Na tunaona mmeweza kuhudhuria kwa wengi au kwa wingi sana hapa katika mji wa Kazimia. Ni kitu gani ambacho kiliweza kupelekea ni kuweza kufika? Asante. Kwa siku ya leo tumeweza kupatikana katika kijiji cha Kazimia ili kuweza kushirikia mwaka wa 161 wa chama cha Msalaba ulimwenguni. Hiyo sababu ambayo inaweza kufundisha hapa Kazimia, kwa sababu kamati ya tarafa iliweza kugawa sherehe hiyo ambayo huwa inasherekewa kila mwaka. Kamati ya tarafa ikaweza kugawa sherehe hiyo kwa vitengo sita, na hapa Kazimia kugawa kitengo kimoja ambacho kinatanisha coordination tatu ya boti lake ya ubwari noro na ubwari sije, na ikatutuma hapa kuweza kuwakilisha sherehe hiyo. Ilikuwaje tu kwenye hizi koordinasio tatu ikachaguliwa Kazimia kuliko ubwari na kwenyewe pia? Ni hayo makubaliano ambayo aliweza kukubaliana kwenye kikao ambacho kiliweza kufanyika Mboko. Kamati ya tarafa na makoordinasio zote waliweza kukutana kwenye kijiji cha Mboko na kuweza kukubaliana kwamba iweze kukaguliwa hiyo sherehe, na watu wakaguliwa kwenye vitengo hivyo, na wakachagua kwamba hiyo sherehe ya kwanza iweze kufanyika hapa Kazimia, kama vile kwa sababu Kazimia huenda ni koordinasio ambayo iliwahi kutangulia zidi ya hizo zingine mbili ambazo zinaweza kuwakilishwa. Ni vipi sherehe imepita namna gani katika mji wa Kazimia? Tumeshukuru kwa sababu hii sherehe imefanyika kwa sababu watu walialikwa na wakaripoti kwenye mwaliko. Mambo yakaenda vizuri katika sherehe hii tuliyoshuhudia. Na labda ningeweza kukumbusha wasikilizaji lengo la uwepo wa chama, sijui kama ni chama cha Msalaba Mwekundu. Asante. Yale ambayo tuliweza kuzungumzia kwenye sherehe hiyo, tuliweza kuonyesha watu namna gani Msalaba Mwekundu unaweza kupatikana Mwekundu na kuweza kupatikana kwa kijiji cha Kazimia. Tumeweza kuzungumzia mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ambalo tuliweza kuzungumzia ni kuhusu historia ya Mfuma, na ya pili tukazungumzia kuhusu principles za Mfuma. Tukaonyesha chama cha Msalaba Mwekundu ni nini, na kwa hiyo tuliweza kuongea mambo mawili. Ukisema Msalaba Mwekundu, yani pale unaona binadamu. Na hapo tukasema binadamu, tuonyesha ambaye mwanzilishi ni Jean Ritima,
yeye ndio mwanzilishi wa chama cha Msalaba Mwekundu. Tukakwenda kuonyesha neno la pili, vita. Chama cha Msalaba Mwekundu kiliwenda kuundwa kupitia vita, kwa sababu hiyo fondatera alikuwa mfanya biashara. Wakati alikuwa kwenye shughuli zake za biashara, alikwenda kujikuta amepatikana kwenye shamba la vita, kuna watu ambao walikwenda kuumia, walikosa kosa msaada, akaweza kuwasaidia. Na tukaongelea jambo la tatu, ni kuhusu kitabu. Baada ya kufanya mambo yote haya, Jean Ridinal aliweza kuandika kitabu ili kuweza kukumbusha ulimwenguni, kuweza kuonyesha ulimwengu matendo ambayo alienda kufanya katika vita ya Solferino. Na hicho kitabu chake tunakiita Un souvenir de Solferino. Na hiyo kitabu inakuwa na malengo mawili makubwa. Lengo la kwanza ni kusema kila inchi kuweze kupatikana kamati ya wa volontaire ambao watakwenda kusaidia wahanga kwenye shida hizo mbalimbali. Na neno la pili ni kuweza kusema kuwepo na sheria ya wale wa volontaire kuweza kuwakinga wakati wanafanya hizo kazi. Na tukaenda kumalizia kwa neno la nne, kamati. Mouvement ya Croix Rouge iko composé na vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza ni komite ya ulimwengu ambao tunaita CICE, na hiyo inatumika wakati wa vita. Hivyo hivyo tunakwenda kuonyesha kitengo cha pili ambacho kinaitwa Federation. Federation nayo inatumika wakati wa amani na wakati kama kuko katastrofe na tire. Na tukakwenda kuonyesha kamati ya tatu, Societe Nationale, kama vile Croix Rouge yetu ya Congo, ambayo inakwenda kutumika kwa mula miwili wakati wa vita kama vile wakati wa amani. Na kuna baadhi ya watu vile vile huwa wanahasika sana kuingia au kujiunga na Croix Rouge wakihofia usalama wao. Jambo hilo unaweza kuwaambia vipi kutokana na hilo? Bo, jambo hilo watu ambao wanaweza kususia kutokuingia kati ya chama kwa kuhofia usalama wao, kama nilivyoweza kusema, kwa hicho kitabu kiliweza kuundwa sheria kuweza kuingia yule ambaye anakwenda kufanya hizo huduma kama vile kwa chama cha Msalaba. Na inatumika na set principle. Yaani hizo set principle ambazo tunazitumikisha ndani ndio ukingo wetu. Wakati tunaheshimisha zile kanuni saba, hatuwezi kupata matatizo yote. Na wakati tukienda tofauti ya zile sheria, pale ndio tunaweza kupata matatizo. Yaani tunakingwa na sheria zetu saba ambazo zinatukinga tusiweze kupata matatizo. Na kama vile uliweza kuona kwenye sheria, viongozi mbalimbali walikuwepo na wakajua kila ambacho tunaweza kufanya. Kwa hiyo tunaweza kualika watu wasiwe na hiyo woga, wanalindwa usalama wakati wanafanya kazi yao. Naam, tunakushukuru sana kwa hilo. Asante. Naam, mjambo tena. Mjambo ndugu mwalimu. Labda ungeweza kujitambulisha pia. Nashukuru sana kwa jina, ninaitwa Albert Katwenge Akika Fankubu, nikiwa mwanakamati kwenye komite territoriali yetu ya Fizi kwenye chama cha Msalaba Mwekundu, nahusika na ushauri. Wewe kama mshauri, tumeweza kuona umeweza kusimamia sherehe yenu siku ya leo ya tarehe 5 ya tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2024 katika mji wa Kazimia. Unaweza kutuambia kitu gani kutokana na sherehe na magani ilivyoweza kupita? Tuna moyo wa shukrani sana kabisa kwa tendo kuu ambalo tumeliona hapa, kuona waalikwa wetu, yani coordination ya board lake, coordination ya Bari Sud na Bari Nord, wote wamefika kwa moyo wa ushujaa. Hiyo imeleta shukrani sana, imefurahisha, imependeza sana. Jambo la pili, vitengo vya serikali vyote vilivyoalikwa viliwasili na vimeshukuru na kufurahiwa sana na jambo ambalo limetendeka hapa. Ni na moyo wa shukrani pia kwa kazi hii. Na pia tuliulizwa, walituuliza sheria zetu, chama kinasimamia kwenye sheria saba, hipi hizo sheria? Tukawaambia kwamba chama chetu kinalenga ubinadamu, yani humanity. Sisi tunahusika na ubinadamu. Tukawaonyesha kwamba sheria yetu, yani amri yetu ya pili, ni impartiality. Yaani sisi hatupendelei, chama cha Msalaba Mwekundu hakipendelei. Mzuri na mbaya sisi tunamjali. Akiumia sisi tunamsaidia. Kazi yetu ni kusaidia binadamu. Tukaonyesha kwamba amri ya tatu ni neutrality. Yaani sisi hatuko upande, sisi tuko katikati. Hatujui adui wote.
sisi tuko katikati, yani tuko netri, tukaonyesha hilo. Na amri ya nne ni tuko wa independent, chama msalaba mwekundu kwa independent, ina maana kwamba sisi hatuegemei upande, hatutegemei yote yule. Sisi tuko tunajitoa kwa hiari. Tukaonyesha amri ya tano kwamba ni volontarian. Kusudi wa mwanamemba, sisi hatuajiliwe na serikali. Tunajitoa sisi na mali yetu kwa hiari juu ya binadamu na matatizo inayokumba umma. Amri ya sita tukaonyesha kwamba chama msalaba mwekundu ni unité. Maana yake tuko kitu kimoja. Hao uliowaona hapa Kazimia ndio utaona Fizi, ndio utaona Kilembwe, ndio utaona kwenye tarafa zote katika Sud Kivu, ndio utaona katika 26 province ya RDC, ndio utaona pia Burundi na katika nchi zingine. Tuko kitu kimoja tu, haiyagawanyika. Na amri ya saba ndio ya mwisho tukasema kwamba chama msalaba mwekundu iko universalite, ina maana kwamba tunatumika katika ulimwengu wote mzima, alafu watu wote wakafurahia ile jambo na sisi katutia moyo. Na mwito wako au neno lako la mwisho? Nashukuru sana na naendelea kusii watu waendelee kujiunga pamoja nasi ili kwamba tuendelee kupanua amani ya chama cha msalaba mwekundu kwa watu wote. Asante. Tunakushukuru sana ndugu yetu. Amen. Zile ndio sita ambazo zimesherekea sikukuu ya chama cha msalaba mwekundu ulimwenguni ndani ya tarafa letu la Fizi. Messieurs les autorités politiques administratives, militaires, policiers, sécuritaires, judiciaires et sanitaires. Messieurs les leaders communautaires, messieurs les différents responsables des services étatiques et para-étatiques, messieurs les cadres et volontaires de la Croix-Rouge, chers membres du mouvement international de la Croix-Rouge et du Croissant-Rouge, juste ensemble, bonjour. C'est pour nous une joie ineffable de vous informer que la grande famille internationale de la Croix-Rouge, Croissant-Rouge et Trissalet-Rouge, dont le CICR étant un comité international de la Croix-Rouge, la FICER étant une fédération internationale des sociétés de la Croix-Rouge et du Croissant-Rouge, et les 192e Société Nationale de la Croix-Rouge, Croissant-Rouge et Cristal-Rouge, à travers la planète Terre, célèbre le 160e anniversaire de sa journée mondiale sous thème, maintenir l'humanité en vie. Je donne avec la joie, et la joie que je donne est une récompense. Fin de citation. Pour mémoire, nous rappelons que la joie est un sentiment de bonheur, de satisfaction vive et intense qui vient du plaisir que l'on a agi. Accomplir non pas une tâche répétitive, mais contribuer à un certain progrès qui est empreint des caractères spirituels, philosophiques, scientifiques, religieux ou esthétiques. Pourquoi une journée mondiale ya kuzaliwa kwa Alipina. Kweli mlitangulia kusema kama mko para militaire, yani mnachangia kwa uganga na mnachangia kwa kijeshi juu ya nembo zenye mnavala, mnavala mabotini, mnavala makofia na mnavala uniforme kama vile na sisi tunavaa. Tunashukuru kwa hii sherehe ya leo. Ila tukuona namna gani venye Aridina alizaliwa mademonstration, vile venye alibebewa kama vile nyinyi wa Croix Rouge mnaonekana muda wa hii siku ya leo. Lakini tunafurahia kwa sababu tunasherekea sisi wote kwa hii sherehe ya leo. Nasema na shukuru. Krike, Rare, Croix Rouge, Croissant Rouge, Aridina, Volte, Solferino, Chandwaka. Sana, kupitia leo ni siku ya kimataifa ya Croix Rouge. Na wakati tunaona ndugu zetu wanafanya sherehe yao kwa usalama, inatupatia na shingufu. Wiske ingekuwa kwamba
usalama ni mdogo, peut-être hii sherehe haingefanyika. Ile ni kitu kimoja tunafurahiwa. Na kitu kingine tunaendelea kufurahiwa parce que tunatumika mu collaboration. Wakati mulituinvite tukuye hapa ni kupitia ile collaboration iko moya, c'est pour cela mulituinvite na shi tunafika hapa, tunashukuru na tunaendelea kuwapongeza, mwaka wengine iendelee. Amjambo tena. Mie kwa jina naitwa Salima Bulongo Seline. Niko membre wa Croix Rouge, ekipe ya Kazimia, coordination ya Bord du Lac. Na katika coordination mie ndio trésorier wa coordination ya Bord du Lac. Ensemble, c'est possible. Kwa leo nashukuru sana kwa hii mkutano yenye imefanyika hapa Kazimia. Ni kweli depuis Croix Rouge ingie mkongo ni kidhani Kazimia hakuyawahi kufanyika mkutano kama huu. Lakini leo tunaona kama kweli Croix Rouge ni chama cha mzuri na kina viongozi vizuri katika organization yao ya territoire. Kutupatia hii fete hapa, tulikuwa nafanya hapa, tuko hapa fizi. Benye habana nguvu, habata enche. Lakini leo tunawahi kusherekea hapa. Na tunapenda kusema kama chama cha Croix Rouge akichagui. Kama vile principe yake ya tatu inavyo sema. Ukiwa mwanamke, kama uko na moyo, uko na volonte ya kutumikia watu wengine, ingia mu Croix Rouge. Uwe mwanamke, uwe mwanaume, uwe mtoto, uwe nani, ingia mu Croix Rouge kama vile principe zake saba zinasema. La neutralite inatumika mu Croix Rouge. Hata nikuwe mwanamke nitaingia tu. Kizuri tu nitumike kama vile principe zake zinasema. Nisiende pembeni, nisiende huku. Na ndio maana wakati Aridina aliingiaka mshade batai, hakuchaguaka mwanamke. Kupa mwanamke wenye walijitolea kubeba mamaiti, kubeba bablese, bakaenda kupeleka kule kwa ile kanisa yenye waliingiaka hapo. Kirike, na ndio maana unaona leo mwanamke nabo wanasherekea kwa sababu ni volonte inatumika. Imanite unajali utu kwa mtu. Kama uko na ile moyo, karibu uingie ku Croix Rouge tutumike pamoja na wewe wakina mama. Kirike, hiyo tunashukuru kwa yote. Na tusidi kuwa pamoja na wanaume na wanawake jar tutumike sie wote pamoja. Pia tunashukuru wakuu viongozi ambao walikubali mkutano huu ufanyike hapa Kazimia. Tunashukuru na msidi kuwa na ile moyo ya mapendo. Asante. Forget to subscribe to our channel, Manga MLTV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Manga MLTV. Turn on notification.
like, share, comment. Munga MLTV. Wow.